and welcome again to my channel. Today I want to show you how I use to tightening my skin. Okay, nitatengeneza ya green tea na mchele vijiko vitatu kama na kidogo viko nikaweka hapa nikaloweka nikaweka na kikombe kimoja cha maji alafu na hii ni green tea ambayo hapa nayo ya majani ya green tea ambayo hii ni 100% natural 100% natural. So nitaenda kupika kidogo. Kwa hiyo niangalie jinsi ninavyofanya hizi process nyingine na wewe uweze kujua jinsi gani ya kufanya. Kwa ndo nachukua mchele wangu naweka kwenye sufuria na maji. Nimechemsha kwa muda dakika 20. Sasa haya maji ya mchele ambayo ni ya moto naweka kijiko kimoja cha green tea. Okay? Hii ni green tea ambayo ni natural kabisa, majani kabisa ni ya green tea, okay? Sawa. Ambayo ndio box hili nikuonyesha, lakini mimi huwa napunguzia huko sababu huwezi kutumia ile box lote. Nahitaji ile green tea, kwa nini nimemimina green tea ili iweze kujitengeneza kwenye haya maji ya mchele. Nitakaa kama dakika 4 hivi kwa ajili ya kupata juisi ya green tea yenyewe iweze kujichanganya na maji ya mchele. Kwa nitaacha hapa kwa muda dakika kama 4 hivi. Nitafunika kwa muda dakika 4. Then baada ya dakika 4 narudi nikuoneshe process nyingine tena nini kinaendelea, okay? Na huu mchele wote na kila kitu. Ukipenda unaweza ukatumia na ndimu. Mimi leo nitakuja na ndimu pia nitatumia. Kwa nitakuwa dakika zetu zile 4 ziko tayari. Kwa sasa tunachuja kwenye blender. Okay? Tunachuja mchanganyiko wetu kwenye blender. Unaweza kukoroga kidogo. Then utachuja kwenye blender yako. Okay? Baada ya kuchuja sasa, utachukua mchele unachanganya kwenye blender. Kiwa ndani hapa. Tunatengeneza face cream, okay? Anti-aging. Sawa? Anti-pimples, anti-wrinkle. Okay. Kwa kushafanya kama hivi sasa, mchanganyiko wako unakuwa umekamilika. Sasa tunasaga kwenye blender, okay? Tayari natosha kabisa hivi. Okay. Mbona jinsi ilivyokuwa na harufu mbaya. Kweli ninaamini ukitaka uzuri shout uzulike. So naenda kuweka kwenye fridge hii kitu. Alafu ikishakuwa tayari imeganda baada kama masaa 4 6 hivi au mangapi, nitarudi tena ili niweze kukuelekeza nini ambacho nitatoka kufanya, okay? Kana kama ndio kwa mara kwanza una angalia channel yangu, basi naomba usisahau kusubscribe, usisahau kulike, na video ukiona ni nzuri kwako na unaweza ukashare na kwa mwingine, inaweza ikamsaidia mwingine. Kwa hiyo barafu yetu ile nani yetu nini imeshakuwa tayari. Okay. Anyway, sio mbaya, imekuwa ni ngumu kidogo, naweza nikatoa tu wakati wote. Kwa hiyo cha kufanya hapa sasa hivi kinachofuata, nasafisha uso wangu kwanza. Okay. Okay. So, kisha safisha uso.
kama hivi, shasafisha uso wangu. Alafu unatakiwa uwe, unaweza ukaipaki pia, unaweza ukatoa humu ukaweka kwenye chombo kingine. Kama barafu ndo hii hapa, nishapaki. Unaona, unaona jinsi inavyokuwa eh? Ehe, hii ni mchele ule pamoja na green tea. Sasa matumizi yake ni kama ifuatavyo. Unachukua hii barafu moja, hii una scrub kwenye sura yako kama ifuatavyo. Okay. So utapaka mpaka hichi kibarafu kiishe. Kikishaisha hichi kibarafu, unachukua vile vyote ambavyo vimedondokea dondokea huko kwenye kibakuli chako, unapaka usoni. Unahakikisha vyote vimebaki kwenye uso wako. Okay, kishamaliza kama hivi, unakaa kwa muda wa dakika 30. Tunaona jinsi ya kufuta uso eh? Unaugusagusa tu yani. So Hairuhusiwi. Okay. Kama kinachofuata sasa, unapaka tona yako unayotumia yoyote ile. Mimi natumia tona tofauti tofauti. Natumia rose water, natumia na nyingine ambazo nitakuonesha jinsi ya kuzitengeneza, okay? Kwa hapa sasa hivi kwa leo tona yangu nyingine zile za kutengeneza imeisha. Kwa hiyo nitatumia ya rose water. Hii ni rose water, okay? Yeah, kwa hiyo nitapaka tona yangu kama ifuatavyo. Sasa hii treatment itakusaidia kuondoa acne. Acne ni madudadude fulani yanatoka. Yaani ni zaidi ya chunusi, yanakuwa ni makubwa kuliko chunusi. Afya yanawasha, yanauma.
na kuondoa chunusi zenyewe, na pia vile vile kuondoa mikunjo usoni. Mchele una hiyo tabia, unatoa mchele una vitamins ambazo zinakusaidia kuondoa mikunjo usoni. Kwanza hata ukiapply hii treatment utaona jinsi ambavyo imekaza kwenye uso kama vile umepaka yai. Ndivyo jinsi inatakiwa iwe na ndivyo jinsi ambavyo itafanya kazi. Tea tree, green tea yenyewe as well, na yenyewe pia inafanya kazi hivyo hivyo. Green tea yenyewe pia ina vitamins ambazo zinapambana na mikunjo usoni. Yani ni treatment nzuri sana ambayo ni combination nzuri ambayo nimeichanganya, itakusaidia sana. Unaweza kutibu ile pimple. Nikishaitibu pimple ikipona, basi najua itamtibu na mtu mwingine. Kwa hiyo na wewe nakuletea. Hii hapa inatibu chunusi. Unaona, I'm not a doctor by professional, lakini naweza kusaidia kile ambacho kimenisaidia mimi, huenda na wewe kikakusaidia. Ingawa kinachonisaidia mimi kinaweza kisikusaidie, lakini kwa asilimia kubwa kwa vitu ambavyo ni natural tu remedies kinaweza kikakusaidia. Kwa hiyo nakuletea na wewe utumie kwa ajili ya kutibu vile ambavyo mimi imenitibu. Baada ya hapo utatumia hii treatment ni ya kila siku. Kama una muda asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Okay? Sawa. Kama una muda unafanya usiku tu, alafu asubuhi unafanya moisturizer yako tu kawaida, unapaka lotion yako, cream, whatever utakachofanya. Ukiwa na muda uko nyumbani, basi utafanya asubuhi na jioni. Ni nzuri sana na itakupa matokeo, utaona. Inatibu chunusi, acne hayo, na kwa sababu mchele pia una tabia ya kung'arisha kidogo, kuondoa zile ngozi, yani kukufanya ngozi yako ishine vizuri, basi inaweza pia kukusaidia ikaondoa kama una madoa doa vile vile, sawa eh? Okay, nimekuandalia kitu kingine kizuri sana. Next video. Okay, stay tuned. Stock, subscribe. Ciao. See you next time. Okay? Bye.